uongozi wa klabu ya Yanga umethibitisha kuachana na aliyekuwa kocha wake mkuu Mtunisia Nasredine Nabi ama profesa baada ya mkataba wake kumalizika, huku kocha huyo akiomba kutoongeza mkataba. Nabi tayari yuko Afrika Kusini ambapo inatajwa tayari amekwisha malizana na klabu ya Kaizer Chiefs maarufu kama Amakos, yani mabwana ama machifu wa Kizulu. Taarifa za chini chini pia zinadai Young Africans huenda wakahamishia nguvu zao kwa Pitiso Mosimane aliyewahi kuifundisha klabu hiyo, raia wa Afrika ya Kusini ambaye kwa sasa yuko fulu baada ya kuachana na klabu ya Al Ahly ya nchini Saudi Arabia. Hii imekuja baada ya kuvunja mkataba wake kutokana na kutolipwa stahiki zake kwa kipindi kirefu.